أهلي هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني هنا علم هنا جيل فريد الفكر قرآني على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعل وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعل وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، tunaendelea na tafsiri ya suratu nisa na aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa ni aya ya 59. Katika aya hii Allah anawataka waumini wawe ni wenye kumtii yeye na mtume wake na wale wenye mamlaka juu yao. Sababu nuzuli ya hii aya, nadhani katika kikao ya mwisho tumegusia, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuma kikosi, na kikosi hiyo walikuwa wanaongozwa na rajulun min al-ansar. Falamma kharaju wajada alayhim fi shay'in, walipotoka kidogo amewaona kwa hao ambao yeye ndio kiongozi wao, ndio komanda wao, ni kama ambaye hawamsikilizi, wana kichwa ngumu kidogo, wasikizi amri zake. Faqala lahum, akawaambia, alaysa qad amarakum rasulullah an tuti'uni, si ameamrisha Mwenyezi Mungu, je, hakuamrisha Mwenyezi Mungu nyinyi muwe ni wenye kunitii mtume wa Mwenyezi Mungu? Aliyetutuma ni mtume sallallahu alayhi wasallam, na maagizo ya mtume kwenu nyinyi ni kunisikiliza na kunitii. Bona haya siyaoni? Qalu bala, wakasema tumeamrishwa hivyo. Basi ikiwa mumeamrishwa muwe ni wenye kunisikiliza mimi na kufata amri yangu, fa ajma'u li hataban, nikusanyieni kuni, thumma da'a binari, walipokusanya kuni kwa kuwa anataka kuwafanyia mtihani, akaaitisha kuletewa moto. Faadharamaha fihi, akatia moto ile kuni, kawaka kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni kuni nyingi sana. Thumma qala, kisha akasema, hazamtu alaykum litadkhulannaha au litadkhulnaha, mimi nimeazimia muingie katika hii moto. Nimeamua na nimeona ile taa ili ipate kutimia,
muonekane kwa nyinyi ni watu wazuri wa kusikiliza kufuata amri, nataka muingie ndani ya hii moto. Faqala lahum shabun minhum, kijana ambaye kidogo alikuwa ni mwepesi wa kuelewa na kufahamu, wameshtuka sana, min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, akasema innama farartum ila rasulillahi minan nar, ninyi mmekimbia kwa mtume kwa ajili ya kukimbia moto. Kilichowaleta kwa mtume na mkamwamini Mwenyezi Mungu na mkamtambua yeye kama mtume wake, kiongozi wenu nyinyi nyote, ni kwa ajili ya kukimbia moto. Fala ta'jalu hatta talqaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, washauri wenzake msifanye haraka paka kwanza tumuone, tukutane na mtume sallallahu alayhi wa sallam. It's a big issue, hili ni jambo kubwa sana, zito sana, ya watu kufungamanishwa taa yao kuingia ndani ya moto, na moto si kitu kizuri. Hii ni jambo zito sana, kwa hivyo msifanye haraka. Tumefundishwa katika hadithi al-ajalatu min ash-shaytan, at-ta'anni min Allah wal-ajalatu min ash-shaytan, ile utulivu upole natokamana na Mwenyezi Mungu. Lakini ukiona ile haraka na spidi, hii inatokana na shaitani wal-iyadu billahi. Hili jambo si jambo rahisi, msije mkaingia motoni kwa kuwa mnamtii huyu kiongozi. Fa in amarakum an tadkhuluha fadkhuluha, akikuamrisheni yeye mtume akisema ingieni, hapa sasa hakuna kwenda kinyume na amri ya mtume sallallahu alayhi wa sallam. Allah anasema wama kana li mu'minin wala mu'minatin idha qala Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, haiwi, haiwezekani kabisa Mwenyezi Mungu aamue jambo, aseme jambo na mtume wake kisha yule mja akawa na hiari, akawa na choice yake yeye mwenyewe. La Mungu na la mtume likija, atakuwa hatuna option. Lakini kwa sasa, jamani, msifanye haraka, na moto si kitu kizuri. Farajau ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam faakhbaruhu, wakarudi kwa mtume wakamweleza. Faqala lahum, akawaambia mtume, law dakhaltumuha ma kharajtum minha abada, law kama mngeliingia basi hamungetoka daima, maisha yenu hamungetoka motoni. Innama ta'atu fil ma'rufi, huku kutii alosema Mwenyezi Mungu azza wa jalla juu ya kiongozi yule mwenye mamlaka juu yenu, taa hiyo ni kumtii katika yale ambayo yaliyo mema na yaliyo sawa. Lianna hunaka qaida fil fiqh al-islami, kuna qaida inayosema la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii, hakuna njia utakayemtii na kumsikiliza kiumbe juu ya kumuasi Allah tabaraka wa ta'ala. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kwa hivyo kaida hii inakubaliana kabisa na kauli ya Allah tabaraka wa ta'ala. Hii ndiyo sababu nuzul ya hii aya, ya ayuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu Rasul, enyi mliamini
mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa ulil amri minkum, na wale wenye mamlaka juu yenu. Kwa sababu kufanya hivyo ndio salama ya umma. Ukisikiliza na kisha ukawa ni mwenye kunyenyekea asiyekuwa Mwenyezi Mungu wal iyadhu billah, ukafata maagizo yake na mifumo yake khilafa sunnata rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, pamoja na yule ambaye Mwenyezi Mungu ndio aliyemtwika na kumpatia uongozi juu yetu sisi. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Ambiwa mtume aseme, ewe Mola, wewe ndio malikal mulki, mfalme wa wafalme wote, na wewe hupeana ile ufalme, ile uongozi kwa yule ambaye unayetaka wewe. Ile uongozi inatolewa na wewe, si kwamba mtu anapata uongozi kwa werevu wake na kwa bidii yake ama kwa hadhi yake yeye aliyonayo. Liajli dhalika, ikiwa Mwenyezi Mungu amemjalia fulani walau kana abdan habashiyan, tumeasema wa intaamara alaikum, ikiwa Mwenyezi Mungu atajalia awe ni amir, awe ni kiongozi mja ambaye ni habashi, ni mwani mweusi, asli yake anatokamana na habashi ni Ethiopia, lengo ni wale weusi, ayankana ni awe ni mtumwa tena, Mwenyezi Mungu akijalia ndio kiongozi wenu, basi msiwe ni mwenye kumkhalifu, lazima mumtie. Na haya hakika yake ajuaye ni Allah tabaraka wa taala. Siri iliyoko ndani ni ajuaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mara nyingi watu wakijitokeza kumpiga vita kiongozi walau kana kafiran, hata kama ni kafiri, matokeo yake mara nyingi inakuwa ni maafa. Wa nahnu nushahid, sisi tunayaona haya katika ulimwengu. Angalia yanayoendelea sasa hivi ama yanayotokea katika alamul arabi, ulimwengu na nchi za Kiarabu. Nas kharaju, watu wametoka na kisha wanaandamana barabarani, walaysa ladaihim shay, na hali ya kuwa hawana nguvu, hawana uwezo. Kama ile uongozi itaweza kubadilika kwa njia ambayo hakuna umwagikaji wa damu, wanasema ni transition, huyo anatoka na yule mwingine anaingia, au watu waweza kubadilisha kwa urahisi, fala basi. Lakini kuandamana na pia kubeba silaha, kuleta vitisho, hofu ndani ya umma, hii ni kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal. Ndio unaona matokeo yake, mwisho wake si mzuri, ni maafa. Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullah asema huwezi kuzuia, yani nguvu fulani, uwezo fulani, kwa kutafuta uwezo ambao haiendani sambamba, haiendi sawa na. Ni kama useme tutapigana na serikali, utaweza kweli? Serikali ina majeshi, ina mapolisi, ina silaha, ina kila kitu. Wewe kitu kikubwa ulichonacho unabeba mawe, watupa, unatupa mawe na wewe warushiwa risasi, itawezekana Sheikh? Huwezi kuingiliana. Kwa hivyo lazima taa ya uongozi ni kitu muhimu sana.
ndio Allah asema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'ur rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini. Yani Mungu anazungumza na sisi kivyetu. Kuna aya ngapi katika Qur'an Allah anazungumza na waja wake wote asema ya ayuhannas, lakini hii khitab ni muwajjaha lilmu'minina almuslimina wa nahnu minhum. Asema mumtii Mwenyezi Mungu, muwe Waislamu wa kisawa sawa, na kuwa Muislamu wa kikweli ni wakati unapopata mfumo aliotuwekea Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wale ambao kwamba wanakhalifu yani amri ya mtume sallallahu alayhi wasallam, basi hali yao itakuwa si mzuri, mambo yao yatakuwa ni mabaya. Hadithi iliyopokewa na Ubadata bin Samit radhiyallahu anhu asema bay'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bis-sam'i wat-ta'a, sisi tumempa mkono, tumempa bay'a mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumsikiliza yeye ayasemayo na shikisha kumtii, kumfuata yeye. Ile bay'a yetu ilikuwa ni hiyo, sio kadi hizi za kupiga kura. Sisi yetu ilikuwa bisam'i wata'a, kwa kumsikiliza mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumesikia tunasema sami'na wa ata'na, tumesikia na tunakutii. Fi manshatina wa makrahina, katika hali yetu ya wepesi na raha. Wakati tuko na raha tutakutii, wa makrahina na wakati ambao tuna dhiki, tuna uzito pia tutakutii. Wa usrina wa yusrina, uzito na wepesi katika hali zote. Sio taa yako ni wakati ambao labda imekithiri koko wewe neema ya Mwenyezi Mungu, mambo ni mazuri, ndio sema sasa nitakuwa mtu wa dini mimi. Lakini mambo yakiwa magumu kwako, maisha kidogo ikiingia katika hali ambao wewe hufurahii, yasema sijui msikiti wala sijui Mungu wala sijui nani, usiniletee mimi bana, wewe ndio unanipa chakula mimi, wewe nalala na njaa na kufuru. Na wengine wanakufuru wakipata neema, wanasahau vile hali ilivyokuwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wa tilkal ayyamu nudawiluha baina an-nas, hizo ni siku, hizi siku ambazo tutasema Jumamosi, Jumapili, Jumaa, hizi siku tunazozihisabu ni siku ambazo Mwenyezi Mungu anatubadilishia kwa zamu. Leo iko hivi na kesho iko namna nyingine tofauti, lakini Allah atupatia matumaini kwa kusema inna ma'al usri yusra, kila ikitokea uzito fulani mwisho wake kutakuwa ni wepesi. Wewe kuwa na uvumilivu, Waswahili wasema mvumilivu hula hula mbivu. Ni hayo tu. Wa alla nunazi al-amra ahlahu, mtume tumembaya, tumemvote, tumemuunga yeye mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa sisi tusitete na tusipigane na wale wenye uongozi juu yetu, wale Mungu amewajalia kuwa ni viongozi wetu, amewapa mamlaka juu yetu, tusiwapige vita. Si kiongozi wa juu ni mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alaysa kadhalik? Hakuna aliye juu yake baada Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni mfano kwa wengine ambao watakayoandamia Mungu atawajalia mamlaka na cheo. Tumesoma sababu nuzuli ya aya ya ile mfano aliyotoa
huyu sahabi katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwajaribu waambie ingieni ndani ya moto, ni si mahali pa kuingia. Sasa huyu kiongozi akienda kinyume na matakwa ya dini, dini inavyotaka, basi hapo hakuna kumsikiliza. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Na mfano huu Mwenyezi Mungu ameitoa katika suratul Luqman juu ya wazazi wawili. Kama leo yani kuna yule wale unayowatukuza na kuwaheshimu na kuwapatia hadhi zaidi baada Allah subhanahu wa ta'ala ni wazazi wako wawili, alaysa kadhalik? Lakini Allah asema wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wazazi wako wawili wakikushurutisha, wakikusukuma kunishirikisha mimi, sababu mimi ndio mkubwa wao, mimi ndio niko juu yao. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wazazi wanakuja wanakuwa na haki ba'da Allah subhanahu wa ta'ala, wakikusukuma wewe katika kufri na katika shirki na katika maasiya, wakupeleka katika ushirikina wal iyadhu billah. Mwambie mwanangu, vaa hirizi, funga hirizi kwenye kiuno chako. Mwanangu, si utafanya mtihani ili upate kupasi, uvae nini kwenye shingo nini? Hirizi. Au tuende kwa wale wenye kupiga ramli, kaangaliliwe. Wakifika kiwango hicho wazazi, Allah asema fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Usiwasikilize bali uishi nao duniani kwa wema, kwa sababu huwezi kulipa haki yao hata ukifanya nini. Hata ukifanya nini huwezi kulipa haki ya nani? Haki ya wazazi wako wawili. Wa alla nunazi'a al-amra ahlahu qala illa an taraw kufran bawahan. Sipokuwa mukiwaona hawa viongozi waliopewa mamlaka juu yenu wankuja na ukafiri ya wazi. Unajua kuna kufri ya kujificha, hawako wazi, wajificha. Ni kama viongozi wengi walivyo leo. Sasa ile wako mbele ya watu wanajitokeza kwa uzuri, lakini wakiwa kivyao huenda hata wanajitokeza na sura ya kikafiri wal iyadhu billah. Yashrabuna al-khamra, wanakunwa tembo, na wanawaambia wale ambao si wenzetu sisi, laysu minna, wasema nahnu ma'akum inama nahnu nastahzi'u bihim. Hawa sisi tunawacheza shere tu. But the way you see me now, vile unaniona tuwapiga chupa pamoja hapa, mimi ndio hivyo niko na nyinyi. Waweza kuwa na hiyo sura, lakini hiyo haitupatii sisi sababu ya kujitokeza na kuandamana barabarani na kulaani na kisha kutaka kuwatoa kwa nguvu, ilhali ya kuwa ukipigwa tia gas moja tu, pigwa tia gas moja utachanganyikiwa pale. Nani ankupeleka hapo mwanzo? Hal min al-islam maandamano, mudaharati, fauda, hal hiya min al-islam? Kufanya fujo na kufanya fauda, hiyo ni katika Uislamu ama ni kinyume na Uislamu? Mtume ametahadharisha kabisa watu kujitokeza kutaka kupigana na viongozi, kwa sababu hilo itakuja kuleta maafa makubwa sana. Firauni anafanya nini wakati alipoona ukweli juu ya Mtume Musa alayhi salam, na kisha wale wachawi wake ambao wamefanya vituko vyao lakini vikawa havionekani kwa miujiza ya Allah tabaraka wa taala aliyompa Mtume Musa alayhi salam, wakaanza kuwatisha. Firauni anaanza kuwatisha wale, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf thumma la usallibannakum ajma'in,
takata miguu yenu na mikono yenu kwa kufishana, kisha nitawasulubu, kwa sababu huyu ndio mkubwa wenu aliyowafundisha kila kitu. Yeye anajua sihri kubwa sana, hasemi miujiza, hana macho Sheikh. Badala ya kusema haya si kawaida, wenzake wameona, lakini ile kibri na ile utawala na ile uwezo, ile power amelewa, ile power alionayo, ameshawadanganya watu na kuambia ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mimi ndio Mungu wenu aliye juu. Na nimejaribu, nimechunguza. Wajao viongozi husema kila siku mambo ya chunguzwa tu, umesikia hayo? Wao ndio wamefanya, lakini wao ndio wale wenye utawala na uwezo. Sasa yule mlala hoi maskini akipatikana na matatizo, yakapatikana na shida, mauaji, kesi yaendelea, sijui kumetolewa nini, jopo, wasema umetolewa jopo ya kuchunguza jambo hili, mwisho wake hakuna natija. Ni system ya watu hao. Sasa uende ujitokeze, wataka kuwapinga, umehamasishwa kidogo, tusema sisi na fulani mpaka kufa. Kati wa IPK si mnakumbuka? Sio kama mnakumbuka. Tuko vijana sisi, tuwasoma, tutoka huko madrasa huko mbali, watu wako barabarani na sisi tuko nyuma yao, sisi na fulani mpaka kufa. Watu hawana, yani hawaangalii haya yataleta matokeo mazuri wala. Muhimu ilikuwa ni zile hamasa tu, zile watu zilizo wabeba. Angalia ndugu yetu vile alivyofanywa sasa. Hujui kama ni mzima ama amechanganyikiwa, yuatembea barabarani. Na wakumbusha haya kwa sababu ni vidonda ambavyo tulivyonayo mpaka ila yaumina hadha. Kuna wazazi wamepoteza watoto wao. Haya mambo ya hamasa hamasa hizi, na mahali ambapo kwamba hususan kuna fujo na kuna mshikila fulani, si vizuri kuenda mahali kama Mtume asema, ukistajabu na ulimwengu na fitna imekuwa nyingi, wewe nunua mbuzi kidogo, nenda uko wapi? Uko mashambani, uko badi ya uishi uko peke yako. Kuna fitna imezidi, kwa sababu laana Allah, Mtume anasema laana Allah man aiqadha fitnata naima, Mungu amlaani mwenye kuamsha fitna iliyolala. Usishiriki katika mambo kama haya, afadhali ujifungie rumi yako ukae na watoto wako kuliko kuingia katika mambo kama haya. Hawa viongozi wanahitaji kutoka kwetu sisi taa, na Mwenyezi Mungu awaongoze inshallah. Fa in tanaza'tum fi shay'in, muki ikhtilafiana katika jambo, farudduhu ila Allahi wa Rasul, rudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kiwa kweli nyinyi munamuamini Mwenyezi Mungu na munaamini siku ya mwisho, ikitokea tofauti yoyote, jambo likawa haliko wazi, limekuwa ni gumu, kuna ugomvi, basi irudisheni kwa mwenyewe, kwa sababu mwenye huu ulimwengu, aliyeumba hii ulimwengu, aliyokuumba wewe, si mwingine isipokuwa ni nani? Allah tabaraka wa taala. Na Mwenyezi Mungu ameleta mkufunzi wake, mwalimu wake. Hakuna mwalimu mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wale kidogo ambao si miongoni wetu sisi, si Waislamu, wa Kristo, wenye busara na hikma, ukiwauliza sema hii dini yetu hii, hata si dini ya sawa, isitofuata tu sisi. Lakini wanakuambia si dini ya sawa kwa sababu almost 140 verses ndani yake ni uongo mtupu, inagongana yote. Yote inagongana. Mimi nimeambiwa na Mkristo maneno haya. Lakini tunaona Uislamu mko na uongozi, mnakuwa na uongofu.
Yani muna muongozo mzuri sana. This is a good, eh? Asema, wajua ni mwalimu, asema ni syllabus. Asema nyinyi mna syllabus mzuri. Muongozo mzuri kabisa. Huku wewe wasifiwa, lakini hiyo sifa ujitokeze nayo. Mara watia makepu, mara wava masuruali za jinzi ambayo inkatwa katwa sijui. Nguo shekhe inkatwa, ati ni fashion. Huku aura ya mtu inaonekana. Inchanwa, inchanwa. Mshona hizo nguo wa vijana wanavaa. Suruali ya jinzi iliochanwa chanwa everywhere. Sangine utajiuliza imeliwa na yaitwa nini huyu rat? Eh? Panya, utafikiri iliwa na panya. Jamaa mwenyewe atombea barabarani aona yuko sawa na yeye ni Muislamu. Mwenyezi Mungu asema walibasu taqwa dhalika khair, ile vazi ya ucha Mungu, ile vazi la heshima ambao mtu akikuona naye anakurespect, aona kwamba uko sawa sawa, hiyo ndio khairi, si kuvaa nguo za ajabu ajabu sha. Na wengine hata wabadilisha sura zao. Mungu ameweka sharti hapa, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu na kisha mnaamini siku ya mwisho, kuna siku ya mwisho. Mukitafautiana, mukikosana, mukikhtilafiana, jambo likiwa halina ufumbuzi, take it back to Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam, na itapatikana solution kwa haraka kweli kweli. Fatahakamu ilaiha fima shajara bainakum, hukumianeni, mufanye judgment yenu nyinyi Waislamu. Aya imeanza na khitabu lilmu'minina, ya ayyuhalladhina amanu, muhukumiane kwa kitabu ya Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nenda ukaangalie kuna kesi ngapi ya Waislamu kwenye hizi koti za kitaguti. Sangine unaenda kufanya research kwa ajili ya hidhatun wa ibra, kwa mazingatio. Tuwatume wale ambao ni wajuzi, tuwaulize ni kesi ngapi ya Waislamu iko katika koti za kitaguti. Watu hawaheshimu hii koti za kadhi, hawaheshimu kabisa. Enyewe haina yani mambo mengi, wamepewa mambo matatu tu peke yake, yani ndoa, talaka na urathi. Basi. Lakini at least ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu. Ulama wa usul wasema kile ambacho kwamba hakipatikani chote, kidogo chake pia hakiachwi. Alhamdulillah, katika nchi yetu hii Mungu ametujalia kuwa na koti za kadhi. Hayo shekhe, kesi zako nenda naye huko na utosheke. Kwa huyu kadhi amekhalifu hukumu, hakufanya uadilifu, kwanza atakuwa ni mtu wa kwanza kuingia motoni. Hii ni hadithi ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kwa hivyo wewe ya kutosha ile kadha itakayotolewa hapa, lakini watu watoka kwenye koti ya kadhi kisha wanaenda katika hizi koti zingine za kitaguti, waliyadhu billah, kwa sababu watu hawana imani na Mungu na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndio ukasemekana katika hadith, idha lam tastahi fasna ma shita, yani kama wewe hauna haya, wataka kwenda kwa fikra zako na mawazo yako, humheshimu Mungu na mtume wake, kuheshimu dini yako, fanya vile unavyoona. You are free. Yuridu al-insanu liyafjura amama. Tabia ya binadamu, wanadamu wengi wao wataka uko mbele, huko uko mbele, hiyo future hiyo, wao wakufuru kabisa, waende kinyume. Hataki kukontroliwa, hawataki kuwekewa sheria. Ambia tu mtu msikiti ina nidhamu yake. Ukiingia shekhe, weka viatu vyako pale ambapo viatu inawekwa.
maneno madogo tu, msikiti na nidhamu, isichafuke, isifanye hivi, mtu anakasirika. Za kupandisha kabisa pressure nyumba ya Mungu hii. Yaani nyumba ya Mungu ndio haina nidhamu. Nahnu takallamu an tabi'ati alkathiru minan nas. Tabia ya watu wengi, watu kama wanaheshimu dini, kila kitu inakuwa ni sahali. Dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Huku kurudisha mambo yote kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, awe wawe ndio mahakimu, hiyo ndio khairi na ndio mwisho mwema, ndio ina matokeo bora. Tukifanya mtihani, anataka good result, tokeo mazuri. Matokeo bora itapatikana ikiwa mtu ana imani na Mwenyezi Mungu na mtume wake na dini ya Allah tabaraka wa taala. Ahsan an yakula natahakamu ila Allahi wa rasulihi. Jamani, si imetokea haya? Imetokea haya. Afadhali tuende kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atu, tuende kwa dini ndiyo ituhukumu. Sisi tukifanya bidii tutasema mzee wa mtaa ndio asikize hii kesi. Mzee mtaa naye ataka kuhongwa mpaka umchotee, yule atakayemchotea ndiyo chifu pia hivi hivyo, yule mwingine, kwa sababu labda hali imekuwa hivyo mpaka uchote ndiyo kesi yako isikizwe, kwa sababu hizi mahakama tagutia, hizi koti za kitaguti ni senti. Hata yule maskini hatawezi kushtaki kabisa, yule maskini, kwa sababu kufaili kesi ni 70,000. Kwanza upeane kwa koti 70,000, bado yule lawyer. Sasa hizi kesi ni za walionayo matajiri, ni wakubwa peke yao. Huyu mlala hoi yeye kazi yake ni kufungwa tu, ni kutiwa ndani. Hata kule story nyingi, weka ndani tu. Ndio washikwa barabarani, wale wengine hawezi kushikwa. Watafutwa, koti inatoa order, hawapatikani. Kwa sababu ni big fish, samaki kubwa. Wewe ni samaki ndogo, yule samaki, wale masamaki kubwa wanakula nani? Wale samaki wadogo. Hadha huwa alwadha, ni alamu dhulmi, ulimwengu ambaye imesimama kwa msingi ya dhulmu, kudhulumiana wale, kwa dhulumu wale wanyonge. Lakini haki iko kwa Allah. Farudduhu fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Wa fi qawli wa fi ayatin ukhra Allah asema wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Tafautiana kwa jambo lolote, jambo lolote mtakayotofautiana, hukumu yake iko kwa Allah, haikosekani. Hata ulama wameandika kitu inaitwa fiqh an-nawazil. Yaani fiqh an-nawazil ni zile sheria ambazo kwamba yale mambo yaliyoandamia, yaliyotokea sasa, shapatikana hukumu yake toka kwa aya na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hakuna kitu kitakachokosekana. Kumbuka mwalimu wangu wakati alipokuwa anatusomesha, ametuletea masala moja, akatuuliza kabla ya yeye kutufahamisha ama kusoma kutoka kwenye kitabu. Anasema, shekhe, kwa mfano mtu ameweka kwenye compound yake mahali karibu na nyumba ama karibu na mlango, mahala popote, ameweka kitu ambacho kinaweza kumwangukia yule mtoto mdogo ambaye hajijui, wakimbia tu ovyo. Mfano aweka mlango kubwa, machuma kubwa mali. Sasa yule mtoto akipita pale, kisha kile kitu kikamwangukia kwa kuwa imewekwa vibaya, haikuwekwa vizuri, ile kesi itakuwa ni ya nani? Hiyo kesi itakuwa juu ya yule mwenye nyumba na aliyoweka hiyo kitu, ndio atakayehukumiwa kutokana na ile dharar ambayo imemfikia yule mtoto. Kwa sababu huyu mtoto kwanza yeye hajafika umri ya kubalehe, hajui baya wala
wala nzuri. Maskini kazi yake ni kucheza, simeona watoto, watoto wanaenda mbio tu Sheikh. Ndio nimeambia mara nyingi walimu wanatakana wapewe heshima sana. Walimu wana kazi kweli kweli. Wanapewa watoto wadogo ambao hawana control, hawajui hapa ni shimo ama hapa ni, kisha wanawa control watoto kama hao. Uweke vitu vibaya, hukuweka sawa sawa, ile hukumu itakuwa ni juu yako, wewe ndio utalipa dhamana ya yale madhara ambayo imemfikia. Kwa hivyo hakuna kitu kinakosekana katika sheria, kila kitu kiko. Farudduhu ila Allahi warasul, nini rudisheni kwa Mwenyezi Mungu. Watu hawana imani na Mungu na mtume wake, hiyo ndio shida. Lakini Allah asema wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu, je huwaoni wale wanaodai kwa wao wameamini ni Waislamu, bima unzila ilayka, kwa yale yaliyoteremshwa kwako wewe, wama unzila min qablika, na yaliyoteremshwa kabla yako, lakini yuriduna an yatahakamu ila taghut, wanaenda wanataka kwenda kuhukumiana katika mahakama za kitaghuti. Taghuti wa kwanza ni Iblis, wanaenda kwa Iblis Sheikh. Yuriduna an yatahakamu ila taghut waqad umiru, na wao wameamrishwa, wameambiwa kwa lazima tena, an yakfuru bihi, wamkufuru huyu taghut, huyu Iblis. Wa taghutu kullu ma ubida min dunillah, ni kila kilichoabudiwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wa radhiya bil ibada, na yeye akaridhia kuabudiwa, yeye naye anakubali, anaridhika na kuabudiwa. Sisi tuna tabia ya kuwatukuza mawali, na hakuna anayejua wali ni nani. Hakuna. Mwenyezi Mungu ametoa sifat, na hizo sifati hakuna ajua, kwa sababu haqaiq yake iko moyoni. Ara inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Waweza kujua haqiqa ya taqwa ya mtu? Wezi kujua, ni amal qalbia, ni ya moyoni. Lakini watu wengine wamewatukuza mawali, au wakawaona kuwa hawa ni mawali, ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu, wanawarukuia, wanawasujudia. Zamani katika turuku sufia, katika zile turuku sufia al-qadiria wa uwesia, kila jamaa wana turuku zao za kisufia, watu kama hawa walikuwa wakitukuzwa kiasi mtu anatawadha na maji Sheikh, watu wanategesha ile maji ya ile ambayo yeye watawadha naye ya miguu yake. Kwa hiyo ukiosha miguu waosha nini? Sio waosha uchafu. Basi ile uchafu ambayo yeye yuwaosha, watu wategesha, kisha wanakunwa. Haya sio ni habari. Juzi tu mimi nimeona huko Sudan haya yakifanyika Sheikh. Shekhe wamepiga mstari mrefu laini, kila moja anangojea. Mwingine anangojea wakati anaosha shekhe mkono, ile uchafu yote yuwategesha chombo, kisha anakunwa. Hiyo istibad ya kiwango hicho, sijui watu manhaji yake wameitoa wapi, kwa sababu ya chukiza haya. Mayashrabu la nani ambaye atakayekunwa chafu iliyotoka kwenye mwili ya mtu, hata hujui yuko vipi, ampitia wapi, hujui wewe. Zamani watu pia walikuwa hawana viatu Sheikh, tembea miguu chuma. Sasa hii ndiyo sifat ambayo wako nayo watu wengine, fi hayatihim, katika maisha yao hawaridhiki, hawatosheki na amri ya Mwenyezi Mungu na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alam tara, je huwaoni
إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا ونودائك وواو ومأميني بما أنزل إليك يليترمشو كوكوهو وما أنزل من قبلك يليترمشو قبل ياك يريدون ونتاك أن يتحاكموا إلى الطاغوت كويندا كوكوميانا وإبليس وأعوانه نوسيد زواكي wanaenda katika koti za kitaguti za kishetani. La yuhkamu bikitabi Allah wala sunnata Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kesi zote zinahukumiwa kwa matukio, yani safari ya miaka fulani intokea jambo kama hili, kisha imeamuliwa vipi, hiyo ndio inaandikwa kuwa ndio judgment ya kesi. Hiyo ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Allah asema afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsana min Allah hukma, yani wao wanataka hukmu judgment za kijahiliya za kijinga. Wa man ahsana min Allah hukman, nani ambaye ni mzuri na ni bora kutoa hukumu kuliko kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ataka kabla ya kuhukumiwa kesi, kwanza watu wote wasikilizwe na ushahidi wailetwe. Mtu amefanya kitendo cha zina, mpaka wapatikane mashahidi wangapi? Wanne. Mpaka wapatikane watu wanne ambao wasema shahadna bi ummi ayunina, tumeona kwa macho, sio kusikia, sio kufumaniwa, tumeona kazi hiyo ikitendo kikifanyika. Paka ikamilike ushahidi huo, ndio kisha mtu apitishiwe hukumu ya azani. Na hapo ndipo kuna uadilifu na wasa. Lakini hata hawataki, yuriduna an yatahakamu ila taghut. Sababu nuzul ya hii aya, kama anavyoeleza Ibn Kathir rahimahullah, أنها نزلت في رجل من الأنصار منافق. مترمك أكو أجلي أنصاري متو مدينة أمبايو ليكوني منافق. ورجل من اليهود تخاصما متو مينجين أمبايو نمو يهود وميكوسانا. ساسا كو فيله هو يوادايو إسلامو angekuwa ni mwenye kumwambia mwenzake twende tukahukumiane kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini yule Myahudi amekuwa ni mzuri na ni bora kuliko yeye, akasema faja'ala al-yahudi yaqulu baini wa bainaka Muhammad, kesi yetu kati yangu mimi na wewe hakuna mwingine anaweza akahukumu akatupatia haki na usawa sipokuwa kipenzi ya Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na yule mwingine anamwambia almunafiq, unajua kuambiwa wanafiq, inal munafiqina fi darki alasfali minan nar, ni kutokana na tabia yao, mudhabdhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai, asema baini wa bainaka Ka'b bin al-Ashraf, sema anayefaa kuhukumu hii kesi yetu, kutatua hili tatizo ambalo limetokea kati yetu sisi, ni Ka'b bin al-Ashraf al-Yahudi. Yahudi amtaka Mtume sallallahu alayhi wa sallam, munafiq anamtaka Ka'b bin al-Ashraf al-Yahudi. Wa baadhi al-ulama wanasema au kahinu al-munkuhani al-Arab, mchawi miongoni mwa wachawi wa Kiarabu, huyo ndio atatuhukumu.
Huyu Myahudi ameeleza sababu ya kupendekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Li'annahu la ya'khudhu ar-rushwa. Kwa sababu Mtume hachukui hongo. Ama Ka'b ibn al-Ashraf wa ghayruhu, na hawa wengine wao wanachukua kitu kidogo. Na saa nyingine si kitu kidogo, ni kikubwa Sheikh. Nasema kitu kidogo, toa kitu. Wanakuambia chai, lakini si chai. Ukienda kununua kikombe moja ni shilingi ngapi? Wanakuambia toa soda, wanakuambia toa chai. Nimeenda Tanzania, wakatuambia ile taya ile itwa nini, ile taa ndogo ile ya koroboi, koroboi sio kitu kama hiyo, kopo ile, wameweka barabarani hiyo ikazima. Wasema basi taka mafuta hiyo, mafuta ya taa ya kuweka nini. Jamaa wasema basi mafuta taa atanunua, iko hapo mahali pa kununua hapa. Wasema nini mzee? Kaka wasema nini? Sharuka sasa, sirikuwa takataa mafuta taa. Sasa hizi ni lugha tu, lakini ni lugha ambayo kwamba imetumika kuweza kumkosesha mtu haki yake. Kwa hivyo akamwambia huyu Ka'b ibn al-Ashraf ni mtu wa kuchukua hongo huyu. Huyu ni dhalim mkubwa. Sisi tumjua ni mtu wetu, wewe humjui. Twende kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fatahakamu ila Rasulillah, wakaenda kwa Mtume. Faqadha lilyahudi, kwa vile mwenye haki alikuwa ni yule Myahudi, Mtume akamhukumia yeye. Hukumu za Kiislamu haichagui wala haibagui wala haisemi kwa huyu si Muislamu. Madama wewe ni dhalim, umechukua haki ya mwenzako, wataka kumnyang'anya mwenzako, sheria inawasawazisha watu wote. Nasu sawasiyun ka aslani al-mishk, watu wote wako sawa kama vile meno ya kichana ilivyo sawa, ndio watu wote wako sawa. Allah asema waqad umiru an yakfuru bihi, na wameamrishwa wakatae hawa mataghuti, hawa wenye kutoa hukumu za kidhalimu. Amekataza Mwenyezi Mungu msiende kwao, msiende kwa washirikina, msiende kwa wapigaji ramli, msiende kwa wale ambao wanaamini mambo ya mizimu na majini na maruhani, wenye kuvaa mahirizi. Hawa si mashekhe wala sio walimu, hawa ni mashaitani, ni matawaghit wote. Wote ni matawaghit. Waqad umiru an yakfuru bi wa yuridu shaitanu an yudhillahum dalalan ba'ida. Shaitani anataka kuwapoteza, tena upotevu wa mbali, anataka kuwapeleka mbali njia isiyo afikiana na sheria, atakupoteza njia. Shetani anakushauri asema, hii mambo yako hii mpaka uende kwa mpigaji ramli akuangalie, mbona mambo yako yanakuwa magumu, kwani wewe ni mgonjwa sana, haya magonjwa hayakuachi mpaka sasa ubani washwe, sio uzungushwe, ubani izungushwe. Na kuna wale ambao hata juzi tu na mwenzangu amenishika barabarani hapa akaniambia, shekhe, niko na mtihani, mimi niko na shida muda mrefu sana, ni mgonjwa, lakini watu wamenishauri niende kwa shekhe fulani. Shekhe jina nalana ni jina ya shekhe. Shekhe nilipoenda kwake akaniambia nichukue mapeni nitie ndani ya maji, tafute mapeni mashilingi shilingi, kisha nifanye nini? Nitie ndani ya maji kwenye kubwa, yani beseni kubwa. Kisha akaniambia nizunguke beseni ile ya maji ambayo kuna mapeni ndani yake mara saba. Si watu wakizunguka Kaaba wanazunguka mara ngapi? Mara saba. Wewe zunguka kwenye beseni ya maji yenye coins pale, kuna ndani coins, nizunguke mara saba. Kisha akaniambia
nitafute kuku. Hapa nasikia Markiti hapa kuna kuku special ya wachawi wale wa... na wanaotuma ni mashehe mashehe tu hao. Mwambie nenda kachukue kuku sijui ana rangi ngapi shekhi. Watu wengine atapata mtihani hiyo kuku rangi yake apatikane, alafu mwisho anapaka yeye rangi sasa. Kuku mwenyewe ana rangi yake aliyoumbwa na nani? Na Mwenyezi Mungu, lakini akipelekea yeye anampaka rangi kadha. Sasa hii ni ruqya ama ni sihri? Ni sihri, ni mambo ya uchawi. Lakini jina yake ni nani? Ni shekhe, ni ustadhi, ni muallim, lakini mchawi. Watu hawasemi ni mchawi, lakini wanasema shekhe, kwa sababu ana kilemba kikubwa na joo. Sangine hata anaweza kuwa na tasbihi, utafikiri tasbihi yake ni sawa na cheni ya baisikili. Ameizungusha kwenye shingo li ajili takhwifi nnas, kwa ajili ya kuwakhofisha nani? Kuwakhofisha watu. Nikamwambia shekhe, mtihani inakuja kwa njia nyingi. Huenda Mungu anakutia kwenye mtihani kwa ajili ya ugonjwa wako. Waacha isipone. Kiwa Mungu amejalia ugonjwa wako huu usipone, afadhali kaa nayo, lakini huyo ni nani? Usiende kwake yeye. Kwa sababu hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu ma yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Atakayekwenda kwa kuhani mwenye kutabiri tabiri uongo, ajidai anajua mambo ya ilmu al-ghaib, la ya'lamuha illa hu, hakuna ajua isipokuwa ni Allah tabaraka wa ta'ala, kisha akafikiri maneno yake ni kweli, akasema ni naam, yale unayosema ni hivyo ni hivyo, tayari amekufuru yale yaliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuenda kwa kufri hujijui maskini. Kwa hivyo haya ni mambo mazito sana, ni makubwa sana. Afadhali mtu apoteze nafsi yake, roho yake, afe kuliko kuenda kwa kufri wal iyadu billah. Waqad umiru an yakfuru bih wa yuridu shaytanu an yudhillahum dalalan ba'ida. Shaytani anataka wapoteza upotevu wa mbali kweli kweli, anataka kuwatia kwenye shimo. Na ni mzuri sana kwa kuwatia watu kwenye shimo, kwenye hatari. Amewafanya Waislamu wengi shaitani waenda kwa wapigaji ramli, wachawi, wanawaamini. Wale ambao wanaweka advertisement yao barabarani, kwenye ukutani, kwenye miti hata. Hapa Markiti nimeona imewekwa advertisement ya hawa waganga hawa. Amebandika pale. Miti ya Mungu pia amebandika advertisement yake. Anaitwa sijui Sheikh fulano bin fulano bin fulano. Kisha akajiongezea profesa pia. Pia wana jina, lakini majina yote kile nakisoma, majina yote ni ya Kiislamu, hakuna yani wateja wengi ni Waislamu na hao wacha wenyewe ni hawa Waislamu, mpaka hawa wasiokuwa Waislamu wasema hawa majini hawa na mashetani wanatoka kwa Waislamu. Nasema wanaambia watu wao msingie katika Uislamu. Ukiingia katika Uislamu utaenda kwa majini. Kumbe sisi ndio sababu kubwa kabisa ya kuwazuia na kuwafukuza wengine wasiingie katika dini ya Allah. Siku gani Mtume sallallahu alayhi wasallam amepiga ramli? Wal iyadu billah. Kwa nini hao mashekhe ambao waitwa warathatul anbiya ni warithi wa mitume wapiga ramli? Kwa nini? Haogopi Mwenyezi, haogopi akhira yake na ushekhe wake na kilemba chake na joho yake kubwa, haogopi akhira yake. Huku amejituka ushekhe, uongozi wa dini, na huku anafanya mambo ya kishirki na mambo ya kufri wal iyadu billah. Huyu amevamiwa na shetani huyu. Si shekhe, ni shetani huyu. Singojee ushekhe kutoka hapa. Bali ni nani?
ni shetani kwa sababu amechukuliwa na shetani akampeleka mbali akamtia kwenye shimo. Akifa ndio balaa sasa. Unajua madhambi mengine yako kwenye mashia ya Mwenyezi Mungu, huenda ukasamehewa, lakini shirki haisamehewi ukifa naye. Ukifa na shirki haisamehewi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah, hawa wakiambiwa njooni kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, wa ila rasuli, na mje kwa mtume, raaita almunafiqina, utawaona wale wanafik, yasudduna anka sududa, wanajiweka mbali nawe kabisa, wanakuzuia njia kabisa, wanakufungia njia. Hii aya hasa inawalenga wanafik. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na sifa ya unafiki, na wengi ni wanafiki kuliko wale ambao ni waumini. Wakiitwa kwa Mwenyezi Mungu, jamani njoni kwa Allah, taka tuhukumiane kwa dini ya Allah, tumfate mtume vile alivyo, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Tahadhari kabisa kukhalifu amri ya mtume. Atakaye khalifu amri ya mtume atapatikana fitna, atahadhari. Hiyo ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wao badala ya kuyafikiria, kuyasikiliza haya na kuyatilia maanani, wao wanafanya na kisha wanawazuia wengine wasiweze kufata kitabu Allahi wa sunnata rasulihi, na sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah asema innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasuli liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Wale waumini wa kikweli wakiitwa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, ili ndio awahukumu, hukumu iwe ya kitabu na sunna, wao husema sami'na wa ata'na. Hatuna choice nyingine, hatuna sababu nyingine, tumesikia na tumekubali. Na hii ndiyo salama ya kila mtu insha Allah. Nasalu Allah azza wa jal an yuwafiqana bima yuhibbuhu wa yardha, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.